Sakata la Mzee Abdul ambaye ni baba Diamond Brothers limeanza upya kabisa, na hii imetokea baada ya Heisi baba miongoni mwa washikaji ambaye yuko karibu kabisa na mtu mzima Harmonize. Mwisho siku mambo yalikuwa ni mengi baada ya kuonekana kabisa bana ameanza kulibua upya kabisa lile sakata kati ya Mzee mzima Abdul pamoja na Diamond Brothers. Sasa mambo yakawa ni mengi kina mwanao kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa lile sakata bana lizeni flani hivi kama ilikuwa limeshasaulikaga ama ilikuwa limeshaisha. Lakini mwisho siku kile ambacho amekifanya Heisi baba ikaonyesha kabisa basi kuna namna moja ama nyingine basi kuna kitu ambacho endelea hivi sasa kati ya Diamond Brothers pamoja na Mzee Abdul. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kina mwanaume, lakini kitu ambacho pia tapelekea kusema kwamba kuna tofauti kubwa sana hivi sasa kati ya Mzee Abdul pamoja na mtu mzima Diamond Brothers, japokuwa bana alikuwa ameshasemaga kwamba ameshamsamehe Mzee mzima Diamond Brothers, lakini mwisho wa siku baada ya kuonekana kabisa Mzee Abdul bana ametoa kaswida ambayo ndani yake bana amezungumza mambo mengi sana ambayo kuna mmoja ama nyingine alikuwa anamlenga mtu mzima Diamond Brothers. Sasa mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa kila ambacho kinaendelea hivi sasa, malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa Diamond Brothers, lakini mwisho wa siku bana watu wengi sana wamekaa katika mahali ambapo yuko mtu mzima Mzee Abdul, na mwisho wa siku akamwacha mtu mzima Diamond Brothers kuwa yeye ndio mtu ambaye anapaswa kupata lawama nyingi sana kwa kila ambacho kimeendelea hivi sasa. Na nikukumbushe kwamba kama ulipitwa na zile story pale ambapo mtu mzima Diamond Brothers alimkana kabisa Mzee Abdul kusema kwamba sio babake mzazi, alafu babake mzazi ni Mzee Salum Nyange. Mambo alikuwa ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuna watu bwana mpaka sasa hivi wanaamini kabisa basi mtu mzima Diamond Brothers baba yake mzazi kabisa ni Mzee Abdul kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa sababu pointi ya kwanza kabisa ya msingi kwenye kile ambacho kwa kinaendelea na Mzee Abdul aiwe kuzungumza na kusema kwamba kuna vitu ambavyo alivifanya mama Dangote baada ya ambapo aliannounce kusema kwamba baba yake Diamond Brothers ni Mzee Salum Nyange na sio Mzee Abdul, akasema kwamba kile ambacho alikuwa amekizungumza kipindi kile ni kwamba kuna mtu wa karibu kabisa na yeye mama Dangote anazunguzia kwamba dada yake ambaye ni Bi Hawa alishangaa kinoma noma, na zungumzia mama yake Romy Jones, mama yake na Isma Brothers alishangaa kinoma noma, na ni mtu ambaye pia alikuwa afahamu kile ambacho inaendelea. Kwa hiyo inaonekana kabisa kile ambacho alikitunga mama Dangote ikaleta athari hasi kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika, si ndio? Nazungumzia kwamba kuna kitu ambacho alikifanya mama Dangote baada ya kusema kwamba mtu mzima Diamond Brothers baba yake ni Mzee Salum Nyange, basi hapo nipo ambapo alileta matokeo negative au matokeo hasi ambayo alipelekea mambo mengi sana makubwa ambayo yakafanya kabisa basi Mzee Abdul kupata matatizo mengi sana kiafya. Nazungumzia kwamba Mzee Abdul pia alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mawazo mengi sana ambayo alikuwa anapelekea kufanya afya yake ikawa mbaya kina mwanaume. Lakini hii Heisi baba bana design fulani hivi kama ameamsha dude tena kwa mara ya pili baada ya kuzungumza kwa kile ambacho amekiandika kupitia IG yake kusema kwamba mule ndani bana kwenye ile ngoma design fulani hivi kama Mzee Abdul ameamua kuonyesha hisia zake za dhati kabisa. Kama unavyojua bana, mara nyingi sana wasanii wa muziki mbalimbali ama wasanii wa muziki mbalimbali, si ndio, wanakuaga mda mwingine wana express hisia zao kwa namna ambayo wanahamishia kwenye utungaji wa nyimbo ama kwenye utunzi wa nyimbo. Kwa hiyo mwisho siku pale ambapo Mzee Abdul aliandika kaswida yake ikaonyesha kabisa basi kwa namna moja ama nyingine alikuwa anamrenga mtu mzima Diamond Brothers kwenye kile ambacho kilikuwa kikitokea katika maisha yao. Nazungumzia pale ambapo mtu mzima Diamond alimkana hadharani kabisa mchana kwa upepe bana. Mtu mzima Heisi baba aliandika kama hivi, wimbo unaitwa Ewe Mja. Mzee Abdul kaachia wimbo mzuri sana, nimeenda YouTube katisha sana, wimbo mzuri sana kipindi hichi cha Ramadhani katika akatisha. Nimeipenda, ujumbe mzito kwa wale mnaowakataa wazazi wenu, mnajisahau kukumbuka ulipotoka, leo unajisahau. Huu ni wimbo mzuri, amejitahidi sana. Lakini kile ambacho amekiandika mtu mzima Heisi baba kama umenoti vizuri pale ambapo amesema kwamba ujumbe huu ni mzuri sana, anasema kwamba ujumbe mzito kwa wale wanaowakataa wazazi wenu, au sio? Hapa alikuwa anamlenga mtu mzima Diamond Brothers kwa kile ambacho kwa kimeendelea baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond Brothers alikanusha kusema kwamba Mzee Abdul sio babake mzazi, alafu Mzee Salum Nyange ndio babake mzazi kabisa. Kwa hiyo mambo alikuwa ni mengi kina mwanaume. Kwa hiyo issue bana design fulani hivi kama Heisi baba ameamua kuirudisha tena mara ya pili upya kabisa kwa kile ambacho kinaendelea. Kama tunavyoona bana siku hizi bana Mzee Abdul sasa hivi anajitahidi sana kukaa karibu kabisa na mtoto wake wa kike ambaye anajulikana kwa jina la Queen Darlene. Abaye pia huyu bana mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii baada ya kuonekana kabisa Mzee Abdul hana undugu na mtu mzima Diamond Brothers. Watu wakawa wanasema kwamba yes, kwa Queen Darlene basi sasa hivi atakuwa hana ukaribu mzuri na Diamond Brothers. Kwa hiyo sasa hivi tunamwona kabisa Mzee Abdul design fulani hivi kama hivi kuna ukaribu mzuri na Queen Darlene, naona kabisa vicheko na furaha. Kwa hiyo inawezekana kabisa basi Queen Darlene ameamua kukubaliana na hali na mazingira akaamua kusema kwamba yes,
japo Diamond Platinum sio ndugu yangu, sio kaka yangu, basi inabidi basi upendo nihamishie kwa babangu mzazi ambaye ni mtu mzima, Mzee Abdul. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini hakikisha kwamba kile ambacho kinafanyika kupitia kimedia akikupiti, kwa sababu hii ni zaidi ya burudani, pia ni zaidi ya story. So make sure kwamba umesubscribe na hili uweze kupata dozi nzuri kabisa, na zungumzia kwamba dozi ya kuto mara tatu ili kuimarisha afya yako ya kiburudani, afya yako ya mastori makali kina mwanao kupitia kile ambacho kinafanyika kupitia kimedia. So kinakuwa kikupiti, si ndio? So make sure kwamba umesubscribe, lakini pia gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kukupa maelekezo mafupi ambayo utakutaarifu kusema kwamba dozi yako ishafika kupitia kule YouTube. So una enjoy vizuri kabisa kupata burudani nzuri kabisa, lakini make sure kwamba kile ambacho tutakuwa tunakitazama usiitazame peke yako. So washtua washikaji zako pia, ndugu jamaa, marafiki, anti, dada, shangazi, kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia kimedia. So make sure kwamba una share washikaji zako zaidi na zaidi, waweze pia kuenjoy na kufurahi zaidi na zaidi. Lakini pia na kusisitiza kusema na kusubscribe. Maswali yanaweza kuwa ni mengi sana kwa upande wangu, kwa nini unaniambia kwamba ni subscribe? So sikiliza, pointi ya msingi kabisa ya kusubscribe ni kwamba unakuwa ni wa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo mastori yote makali ambayo yanakuwa happen kupitia kimedia. So unakuwa ni wa kwanza kabisa, na huu ni upendeleo wa hali ya juu kabisa kukufanya wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa. Yaani kila ambacho unakuwa kinatokea, wewe unakuwa ni wa kwanza, unapata nafasi nzuri kabisa ya kuitazama. Ama ubui wote mkali, mastori yote makali, na lile boxi lote nzuri kabisa la dozi nzuri kabisa. So unapata nafasi nzuri ya kulifungua na kuenjoy package ya kutosha kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Inakuwa ni nzuri kama safi OG. Mimi ni Tottenham Rogers. Asante sana kwa time yako nzuri na kipenga kupitia kimedia. Mtisha kina mwanamu wewe ambaye kila siku una like na kucomment. Asante pia za kizazi wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una share kile ambacho unatazama kupitia kimedia. Mtisha kina mwanamu kwa sababu chenye wewe unafanya ni nzuri kama safi OG, lakini pia unatupa motisha na unatupa speed ya 4G kuhakikisha kwamba kila siku unaingia kitanda kusakura A na B kuletea C ambacho iliyokuwa bora na sahihi kwako, si ndio, katika mwaka huu hapa 2021. Mimi ni Tottenham Rogers. See you next time. Bye bye na kwaheri kwa sasa.